Haya. Kila mtu karibu. Okay. TBI. Haya vijana ni sawa sawa. Basi asanteni. Tutulie sasa vijana. Nafikiri shughuli hiyo imekamilika. Tutulie. Tunaendelea na mkutano. Asanteni wananchi wapendwa. Mekusanyika hapa asubuhi ya leo na mjaboni kwanza wa Kenya kuongelelea hii kitu umekuwa mkisikia BBI ni mradi mzuri. Hata kama wengi wenu wanaisoma wanasema ati ni mbaya, kiangalia hapa nyuma yangu tushaandaa kazi kwa vijana, so vijana wetu watapata kazi. Pesa yenye mnasema sijui ati inapotelea wapi, ndio hii tushaanza kufanya kazi hapa. Gawaje wengi wetu wanaweza kuwa na shangaa na vile inaitwa, utasikia mwenzangu hapa Ruto anaiita PPI pamoja na Lunyangapuo, alafu mkamba mwenzangu hapa ataiita BBI, hiyo ni Kalonzo. Lakini kwa uhakika inatamkwa BBI. Hizo ni abbreviations za hilo jina, lakini jina lenyewe linaitwa Bridging Building Initiative. Na ndio hii kazi sasa kwa vijana. So wenye mnapayuka huko ati kazi sijui nini, kazi ndio hiyo. So before nikaribisha mheshimiwa wetu hapa, ningetaka msimame, karibisha kwa makofi. Simameni wa Kenya wenzangu. It's like I hit the drinking factory.